Lakini mimi nataka niulize watu ya Kirinyaga. Kuna viongozi wachache katika mkoa huu wa Mount Kenya. Wanamdadilisha, wanamkosea heshima naibu wa rais. Nyinyi mulituma hawa? Mumetuma hawa? Hawa wanadalisha naibu wa rais na kumtusi na kumkosea heshima kuanzia bunge mpaka kule kila mahali. Mumetuma hiyo watu? Tunasema shetani ya? Your Excellency, hatutakubali mtu yeyote kutoka pale Rift Valley mpaka Kenya mzima aingilie katikati yako na rais. Nyinyi ni CMS twins. Nyinyi ni mapacha. Na wale wanajaribu kukutenganisha na rais ni mabroka wa kisiasa. Jana nilishtuka wanajaribu kukuweka vitina. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Kirinyaga, wewe utaendelea kuwa deputy president for the next 10 years chini ya William Ruto, na hapo mbele tutapangana na tunajua penye tunaelekea, si ni namna hiyo? Na wale viongozi muambie akina Kimani Ichung'wah chuma chao ki motoni. Waambie chuma chao ki wapi? Na hii parliamentary group meeting tunaenda Tuesday, agenda ya kwanza ni kumungoa Kimani Ichung'wah atoke kwa kiti ya majority kwa sababu amekosea heshima naibu wa rais. Hatutakubali. Your Excellency, wewe na rais mulimpea kiti ya majority leader. Sasa ameshiba, anaanza kututapikia, anaanza kukosea heshima. Kwani huyu mtu anatakaje? Agenda ya pili kwa hiyo PG, hawa mawaziri wanakutukana na kukudalilisha, lazima pia wakome. Ama namna gani? How do you demean your boss? Na mimi naona una chair cabinet meetings. We shall not allow in this republic. Na ule mama wa hapa, ule governor wenu akue na discipline kidogo, asikue na tabia ya kukama ya fisi ya kufuata binadamu, akifikiri mkono itaanguka ndio afaidike. Mwambie Rikiji amekalia kiti sawa sawa, afanye kazi ya kaunti, awache kuingilia naibu wa rais. Na mimi ndatafuta siku nikuje nimwambie hapa Kirinyaga sawa sawa. Asanteni.